Hello, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu ya Hello Happy. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono na kama umgeni, karibu na tafadhali subscribe. Sasa basi, nina mengi ya kusema yanayoniumiza, ambayo yameniumiza. Lakini nataka kuwaambia wale ambao wanategemea kuifanya hii kazi. Kiufupi tu. Mimi nilifanya kosa. Wakala wangu alinidanganya kuhusu mshahara, kuhusu na idadi ya watu katika familia. Nilitakiwa nikatae siku ya kwanza. Lakini sikukataa, nisema ngoja niangalie. Baada ya miezi sita, nilitamani nitoke, lakini hakuna uwezekano tena. Na sitaki ugomvi na watu. Nimeamua kufa na tai shingoni. Kwa hiyo ukiwa umekutana na changamoto kama yangu, kataa siku ya kwanza, usikubali. Kwa sababu watu wanne si sawa na watu kumi na. Si sawa. Kwa hiyo nakwambia kataa siku ya kwanza. Hilo ni kosa ambalo nimefanya. Pili, namshukuru Mungu, niliomba waniongezee mshahara tena. Wameniongeza, namshukuru Mungu. Nazidi kumomba Mungu anivushe salamu, nimalize salamu. Ni hayo tu kwa leo. Nina story nyingi za kusema, lakini nitakuja kusema baadaye. Endelea kusubscribe. Asante sana na tuonane baadaye. Kwa heri.